Labai. Mašinos tą mylį. Labai. Labai. Niveke kwako mayoni. Labai. Linde kama yako boni. Labai. Linde nilinde kama yako boni. Luta, naomba nisamehe kwa yote ambayo yametokea. Nilikwambia kwamba sina wazazi, lakini hapa ndio nyumbani kwetu. Isitoshe, nimekupangania hii mimba kwamba ni ya kwako, lakini si ya kwako. Mhusika mwenyewe yupo. Wewe unanichukuliaje mimi? Eh? Unanionaje mama? Yaani umenidanganya kuhusu swala la wazazi, tena unataka kunidanganya kuhusu mtoto wangu tena. Kwa nini unataka unipige tena na mtoto wangu? Eh? Nimekusamehe sana. Ninachokihitaji hapa nimekufuata tuondoke wote nikale mwanao. Ndio nilichokufuata hapa. Luta, naomba basi unielewe kwa kile nilichokueleza. Kama ukweli nishakueleza kila kitu. Hii mimba si ya kwako. Kwa sababu hata ile siku ya kwanza tunakutana mimi na wewe, mimi tayari nilikuwa ni mjamzito. Nimelizia mama kumlea mtoto wangu. Atakuwa kama mwanangu, mimi nakupenda sana. Hai. Mimba tuishi wote mama. Nimekubaliana na hicho, sawa, ulinikosea, ulibeba mimba. Mimi nakupenda, nataka tuondoke wote. Wala usijali. Mimi siko tayari. Naona kama nitakuwa na kukosea. Siko tayari kwenda huko. Unaona akili ni watu wa aina gani? Hivi vuta picha. Angekuwa mwanaume mwingine sio mstaarabu. Angekukamata na kukukaba na kukutoa toa hata macho. Angekutumbua hata tumbo. Mbona mnakuwa ni wanyama sana man? Na ndo maana wazee walisemaga tuishi na nyinyi kwa akili. Unanionaje mimi man? Umenidanganya. Umecheza na hisia zangu man. Umecheza na moyo wangu man. Ni mwenye na moyo Latifa. Tifa, mimi ndio nilikuwa nikiweka chumvi kwenye chai Tifa. Mima, mimi ndio nilikuwa nakojoa na kusingizia Tifa wewe. Tifa, mimi ndio nilikuwa nakupiga mabao usiku. Tifa, nisamehe Tifa. Tifa, unamfahamu? Ndio namjua. Tifa, naumia Tifa. Tifa, naomba nisamehe. Mimi ndio nilokula na Tifa mbaba kawa chini. Wewe ndio umefanyaje? Hebu subiri kwanza. Wewe ndio umefanyaje? Sawa sawa. Mama Adam chukua mtoto wangu Tifa. Ama yani. Yamekurudia eh? Yameshakufika eh? Sawa sawa. Kumbe wewe ndio ulionipotezea muda wangu, si ndio eh? Yaani nimesimamisha biashara zangu kwa ajili ya kumshughulikia mwanangu. Kumbe makosa yako kwako wewe. Wewe umesababisha matatizo makubwa kwa mwanangu, naangaika usiku na mchana. Kumbe wewe ndio umemtupia jini, si ndio eh? Kwa sasa umeyakoroga mwenyewe, sasa yamekurudia. Sasa haja ya kurudie. Kwa sababu mimi kama kuteseka, kama kuhangaika, nimehangaika sana na mwanangu. Kwa ushauri wangu, ondoka kamtafute mamako naye ahangaike kama nilivyohangaika mimi. Si ndio? Hayo ni malipo. Siku zote malipo ni hapa hapa. Eh. Sipo naomba nisamehe. Sipo naomba nisamehe. Hebu sogea kwanza mwanangu hapa. Usije hata ukamshika. Mama naomba nisamehe mama. Umenikosea sana wewe. Mimi sio mama yako.
Mimi sio mama yako. Kamtafute mama yako. Aangaike kama nilivyohangaika. Mimi nimeteseka sana, hujui. Ulikuwa unakula kitoga, si ndio eh? Naomba ondoka. Hebu naomba ondoka. Alafu huyo anaukurutu huyu mama. Tujiangalia basi akatuambia. Hapana, huyu inawezekana kuna jengine anakuja kumtupia mwanangu. Mwanangu nimemtia kinga. Hakuna lolote jambo litakalokuja kumpata tena. Mungu kashanisimamia na mwanangu anaendelea vizuri, unamuona? Sasa ubaya mwisho wake ni aibu. Huyo ni aibu. Hiyo ni aibu na utaibebana nayo mpaka huko unakokwenda. Mwisho wabaya ni aibu mama. Nimekosa, naomba nisamehe. Nimekuja kukutana ngumi. Sawa, umekosa. Umesikia? Na kusha tumfanyeje? Mama, yani hapa hamna tacha kumsaidia. Cha msingi atoke atumtaki, hapana tuambukiza huo kulutu wake. Sasa sikiliza nikwambie. Ondoka ukatafute msaada. Kama sisi vile tulivyotafuta msaada wa kumtibia mwanetu. Naomba ondoka. Hatima yangu iko wapi? Mana siishi kulia. Kifungo kimeacha shati. Naumia. Thamani yangu iko wapi? Mana sio ninapapasia. Mwili wangu yani dhoofu. Manyanyaso ninayopitia. Kuna muda natamani malaika wa mbinguni aje anichukue. Mana kwezi shida siwezi. Bora tu nijiue. Haya mengi magumu Samia. Nahitaji nikufute machozi. Samir. Wewe ndo mwanaume ambaye. Nilikuwa nakuwaza na kufikiria. Nahitaji uwe wangu Samir. Nimechoka kuonekana kama mwanamke ambaye sina thamani. Samir. Nakupenda. Nakupenda Samir. Wewe ndo ni mwanaume wa pekee katika maisha yangu. Nahitaji wewe baba watoto wangu Samir. Samir, sijamwona mwanaume wa kumpenda kama wewe. Sijaona mwanaume mwenye mapenzi ya dhati kama wewe Samir. Wewe ndo ule mwanaume wa ndoto zangu. Nahitaji niwe mkeo. Ninachokisema namaanisha Samir. Maisha yangu yapo mikononi mwako, weni wangu. Nifanye miniwe wako, mboni zangu. Mimi zimeona kwako, pumzi yangu. Sawana yako, chozi lako la uzuni niliku. Sijali, sawa. Mini wako. Maisha yangu yapo mikononi mwako.
Gumba rafiki yangu. Mbona nashindwa kukuelewa? Na umekuja hapa umepanic, bali sio umejizima data, sijui nini. Lakini wewe mara ngapi nilikuwa nakwambia kwamba kuna mwanamke mimi namtafuta? Na mara ngapi nilikwambia Gumba kwamba nataka nikutumishe kwa shemeji yako? Lakini nilikuwa sijakutajia jina kwa sababu mimi nilikuwa najua mimi ni mtu wa mambo mengi. Wanawake nikupona wanawake ni wengi sana Gumba. Kiasi kwamba nilikuwa naona hapa nikikutajia jina nitakuchanganya. Lakini mara ngapi nilikuwa nakwambia nataka nikutanisha na mwanamke wangu ambaye nimempa mimba. Na hadi wewe mwenyewe nilikuwa nakwambia kuna mwanamke nimempa mimba. Na tipu nene mzungumzia wewe, sijajua kama ndo huyu ambaye na mzungumzia, lakini kama nene kutana naye mimi leo, yule ndo mwanamke ambaye mimi nilikuwa namtafuta siku zote, na ndo mwanamke ambaye na ujauzito wangu. Sasa unapokuja kuniambia kwamba tena huyu mwanamke na ujauzito wako unashinda yani, mbona sielewi? Baisa, ina maana unataka kuniambia kwamba mimi nilikuwa nikishia mwanamke mmoja eh? Na kwa nini iwe kwetu hapo ndo unaponichanganya? Kwa sababu wewe mwanamke, kama unaongea kuna siku tumekaa nikakwambia kwamba kuna mwanamke namtafuta na nina picha yake, ila ipo ghetto, ndakuletea twende tukamtafute wote, lakini tukashindwa kuonana. Yule ndo mwanamke ambaye mimi nilikuwa namtafuta siku zote. Kwa nini unaniambia kwamba yule mwanamke alikuwa anataka na wewe huyo? Tosha basi, na tosha. Umbo, hauna budi tu kwa nini nilichokwambia. Wewe mwenyewe nahisi umeona kila kitu na nishakuelezea kila kitu. Ni wewe tu unachotakiwa ni kuamini, bado hujachelewa. Unakumbuka kuna yule mwanamke ambaye mamako alimleta? Mbona yule mwanamke anaonyesha na mapenzi ya dhati na wewe, anakupenda? Alafu mbona huyo mdada ni mstaarabu tu? Na hiyo furaha ambayo unahisi kwamba kwangu utaikosa, epi mbona anaweza akakupatia tena zaidi hata uliokuwa unaipata kwangu? Epi ndio mwanamke sahihi sana kwako? Dada yetu ni mstaarabu, mbona ana heshima kikubwa zaidi, ana hofu ya Mungu. Umbwa, jaribu basi kunielewa kwa haya ambayo nakueleza. Jaribu kumtafuta Epi, mkaanze mwanzo mwingine. Umbo, mimi nimebadilika sasa, ndio maana nimekwambia haya. Nielewe basi kwa hichi ambacho nilichokueleza. Tifa, najua ni vigumu kufuta taswira ya sura yako katika akili yangu. Maji yameshamwagika. Mimi ni nani haswa ambaye kaweza kuyazoa? Naona hata aibu kukutazama katika macho yako. Sikutambua kwamba ni mwanamke sahihi sana katika maisha yangu. Kisha pamoja na wote haya, nimekuja kuomba msamaha. Najua mimi nilikuwa mjinga, nilikuwa mpumbavu sana, ambaye sikujua nafasi na thamani ya mwanamke katika maisha yangu. Kutokana na makosa yangu, na mimi nimejifunza. Nilikuwa nikibeba mzigo usiobebeka, alikuwa na mzigo wangu ambao ulikuwa ni ubebe na kushikilia. Nilikuwa kwa mkosaji, tunapengia sistahili hata kupewa msamaha. Sistahili hata nusu ya msamaha. Lakini mimi ni binadamu, na ili niweze kujifunza lazima nikosee. Naomba uwe karibu yangu, uwe kama mama yangu sasa, ambayo utanipa faraja. Gumba,
Hivyo nafikiri ni kila iskivu. Pamoja na yote nilopitia, maumivu ulionipatia, nafikiri ni iskivu Gumbo. Usijali Gumbo. Mimi nilisha kusamehe kitambo sana. Nda sana nilisha kusamehe wewe. Lakini kitu siwezi. Kitu ambacho siwezi Gumbo ni kurudi na kwenda kuishi na wewe. Hiyo ni ngumu. Ni ngumu. Samahani kwa hiyo. Pole baba, ndio ukubwa huo. Kwa sababu haya maisha, mapito ni sehemu ya maisha ya binadamu. Na mapito aliyopitia Gumbwa, sidhani kama yeye hawezi kujifunza. Mimi naamini katika 100% Gumbwa sasa kujifunza. Na ameamua kuanza maisha yake mapya. Ndio maana kilichonifanya leo nikutane na wewe shemeji yangu. Ni kwa ajili ya kutaka kumwombea msamaha Gumbwa. Shem, nikiatazama macho yako, kuna kitu ananishuhudia. Lakini naamini moyo wako, una ushuhuda wa dhati kabisa. Kwamba wewe moyo wako upo kwa Gumbwa. Shem, sidhani kama Gumbwa anaweza kubadilika kwa haraka kivyo. Na sitaki kuamini kwamba Gumbwa anaweza akarudisha moyo wake nyuma haraka hivyo. Shem, wewe mwenyewe umekuwa ukishuhudia matukio aliyokuwa akinionyesha Gumbwa. Gumbwa amenipitisha kwenye maumivu makali sana. Gumbwa amenifanya nipitie maumivu ambayo sikuwahi kabisa kuyafikiria kwenye maisha yangu. Lakini Shem, Gumbwa na mwanamke wake anayempenda. Na mimi na furaha kuwa yeye Gumbwa amepona na anaendelea vizuri. Ni muda sasa Gumbwa akaishi na mwanamke wake anayempenda. Na mimi huko nilipo maisha yangu ya sasa hivi nina furaha na amani. Kwa hiyo mimi swala la kurudi kwa Gumbwa silifikiri kabisa Shem. Shem, unajua sisi wanaume tunajuana. Na wanawake mlifika mbali mpaka mkasema sisi wanaume ni watoto wa baba mmoja. Na ninajua Gumbwa ni jinsi gani alivyojifunza. Ndio maana nakuomba Shem leo kwamba umsamehe Gumbwa. Na pia shemeji, hakuna furaha au hakuna la katika maisha kama kumuona mzazi na mzazi mwenzie wakimlea mtoto wao. Namaanisha kwamba shemeji, hali yako wewe mwenyewe unajiona sio muda unaelekea kujifungua, lakini unatamani mtoto wako alelewe na baba ambaye sio babake mzazi. Unahisi atampenda kama ambavyo angepewa mapenzi na babake mzazi? Hapana, hawezi. Yeye anachofikiria ni kwamba ujifungue, mtoto akue, naye hazae mtoto mwingine labda na wewe. Mimi nadhani Shem, nilichokuwa natamani au natarajia ni kuona mtoto wenu akilelewa na wazazi wote wawili. Kwa hiyo Shem, mimi nikuombe kitu. Leo nakushuhudia, shahidi Mungu Shem, Gumbwa amebadilika. Aliyopitia yote amejifunza. Kwa hiyo Shemi, naomba umsamehe Gumbwa. Kipepeo, kwanza nikuombe radhi kwa yote ambayo yalijitokeza hapo awali. Alafu pili, kama mpangaji mwenzangu, yale yote ambayo mimi nikukwaza, naomba yafunike. Unajua kuna leo na kesho, unaweza kupata matatizo tukashinda tukusaidiana. Hivyo basi, mimi sina haja sana ya wewe kunaomba msamaha, maana mimi nishasamehe. Ni sawa. Mimi ni nani nipinge maamuzi yako?
Mimi nimekusikiliza, nimekuelewa. Kama umeamua kujirudi, sawa. Maana kwa hatua tuliokuwa tunaelekea, tungeweza kuwekeana sumu. Kwa hiyo mimi nisha flash, mambo yapite. Lakini pia nikupe pole kwa uliyopitia. Naamini umejifunza. Ila Gumbo ulikuwa mkatili wewe. Ulikuwa mtu wa ajabu sana. Ila sawa, tuya flash tu yapite. Sasa hivi tugange ajayo kama ulivyosema. Kwanza niseme kwamba hayatajirudia haya tena yaliyopita. Na tunasema kwamba yaliyopita si ndwele, basi tugange ajayo. Mbona umekuwa na serious sana hivyo? Umekunja sura. Au hata unaende kwa mganga? Umeani. Ungekuloga? Yaani nimemuona ni mtu ambaye tayari kashabadilika. Kipepeo. Kwa Gumbo ninavyomjua mimi, Gumbo wa zamani, kubadilika haraka haraka ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwanza akiniingia akilini. Yaani ninavyokuambia, kama wewe ulivyouamini hapo, na mimi sikuamini kabisa kama Gumbo yeye anaweza kaniambia maneno kama yale. Nimekane kama dakika 10 hivi. Yaani kaniambia mambo ya maana na ya point. Gumbo, yani nimemwona anajutia kwa yale yote ambayo amepitia. Kashajifunza. Yaani mpaka sasa hivi nafikiria ni simpati majibu. Gumbo sio yule tena ambaye tulikuwa tunagombana, tunateleana vijembe, yani sio yule. Kipepeo. Unajua mimi muda wote nimekuwa nikiomba sana Mungu Gumbo abadilike. Nilikuwa nikiomba sana kuhusu mabadiliko ya Gumbo. Lakini mimi naamini Mungu huaga anajibu kwa wakati wake sahihi. Na wakati wa Mungu ni sahihi kuliko nyakati zote zile. Kama Gumbo amebadilika, basi ni jambo la kumshukuru Mungu. Na naamini hata mama huko alipo, basi atakuwa anafurahia sana kumuona mtoto wake amebadilika. Kama Gumbo amebadilika kweli, basi Mungu aendelee kumsaidia simame hivyo hivyo. Nami nikuombe pia, wewe ni jirani yake. Kama ameamua kuanza upya maisha yenu yenye amani, naomba muendelee kuishi kama majirani, msaidiane, mpendane, sio kama zamani vile mnapita mnapigana vikumbo, au sio maisha. Haya tena mimi kwa mimi nishamsamehe. Sha flash alopita sasa hivi naishi vizuri. Sitaki aje kwangu huyo. Na kama anakuja kwangu, akanyoa mguu wake huo, nakwambia mama, mimi nitamchinja huyo. Unasemaje? Ndio hivyo nimeshaongea. Kumbe mwanangu unasemaje? Nani mchinja? Unatania mimi wewe? Unasubutu kunipiga mimi? Nakupiga. Unasubutu kunipiga kwa sababu ya mpumbavu? Sasa kwambia ukweli mama. Nakwambia ukweli. Huyu sio mwanao. Huyu sio mwanao. Unemsamira kumjali. Sasa nakwambia mimi sio mwanao kuanzia leo hii. Gumbo. Nanyanyua mguu wangu hapa leo hii. Katika nyumba hii sio ukanyaga tena. Tena najuta kuzaliwa na mama kama wewe. Mimi najuta, najutia nafsi yangu ni kwa wewe. Kwani ndio usingenitoa mimi katika nyumba hii? Na ni makumi nikizaa tena huko Malawi huko Kimboka. Kwenda ningekuwa huru mpaka saizi siko najutia maisha yangu. Maisha gani ambayo naishi mimi? Rafiki tu mtoto wa kiume. Sitakuta tena mama yangu. Wewe naondoka katika nyumba hii. Baki na huyo hapo naye mwana ndo mwanao. Gumbo. Gumbo mwanangu, Gumbo mwanangu. Thank you.
Bwana Umi, mimi nikushukuru sana. Nikushukuru kwa sababu umeplay part kubwa sana kwenye maisha yangu najua. Unajua mimi sikutegemea kabisa kwamba wewe unaweza kuja kwa msaada kwangu. Yaani kabisa sikutegemea kwa sababu jinsi ambavyo tulikuwa ni kitu ambacho kimekuja kuwa surprise sana kwangu. Lakini mimi nikushukuru na niseme asante kwa kila namna. Yaani umepambana kwa kila hali kuhakikisha kwamba Latifa anakuwa sawa, lakini pia umepambana kwa kila hali kuhakikisha kwamba mahusiano na Latifa yanakuwa jinsi ambavyo yanatakiwa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba mimi natamani sana nione kila kitu kinakuwa sawa. Lakini bila wewe mimi naamini nisingekuwa hapa sasa hivi. Maana ulikuwa na uwezo wa kumshawishi tu Latifa kwamba bwana Baisa sio mtu, Baisa hafai, sio na nini. Naamini maana marafiki wanakuwa na nguvu kubwa sana kwenye mapenzi. Rafiki anaweza akamshauri mtu rafiki yake hivi na rafiki anaweza akakopesha hata njia. Lakini umejitahidi sana kuninyoshia njia yangu na mpaka hivi sasa furaha yangu imerejea. Asante kwa kunishukuru. Asante kwa yote Baisa. Kwanza unajua mimi napenda sana mtu mwenye shukrani kama wewe. So mwingine unamfanyia vitu vya maana lakini hata kusema tu asante anashindwa. Lakini wewe uko poa sana. Ila tu Baisa, na mimi nikwambie kitu. Naomba utulie. Yaani uwe hivyo hivyo Baisa, usibadilike. Tena utulie na Latifa. Si mnajua magumu mliopitia huko nyuma. Mimi nikuahidi mimi nitatulia. Yaani katika vitu ambavyo ninavifanya sasa hivi mimi ni kutulia kwa sababu nimegundua kwamba katika haya maisha kila kitu kina wakati wake. Na mna mwingine unaweza kucheza sana ukaja ukafanya mistake. Kwa hiyo sasa hivi mimi nakuahidi nitatulia. Nitatulia kuliko hata ile nitatulia yenyewe. Kwa kumalizia mimi nataka nikwambie kitu. Unajua wewe mwenyewe ni mapepe sana. Hapa tunaongea kama marafiki. Kwa hiyo mimi natamani jina la Shangumi ili wachane nalo. Najua sio rahisi kwa sababu ya maisha uliozoea, lakini mimi natamani uitwe Umi. Unajua majina uumba. Yaani jinsi ambavyo unakuwa una jina ndio jinsi ambavyo jina lako linakuumbia mazingira yako. Kwa mfano kama hivi unaitwa Shangumi, au Shangaba ukampata mwanaume kama Mandonga mtu kazi. Eh, kwa sababu majina yanakuwaga yaani yanaendaga na maana. Kwa hiyo mimi nadhani labda ungekuwa unaitwa jile jina lako lile Umi. Unajua unampata mtu kama Mvulana Nasri. Eh? Mimi natamani na wewe uolewe. Sasa na mimi nakwambia, ukibadilisha jina ukawa unaitwa labda Umi. Alafu ukampata mwanaume anaitwa Nasri. Haipiti muda. Miezi miwili. Unaolewa. We. Kwa nini ukuniambia Baisa? Nikijita Umi, Umi kama Umi naweza nikapata bwana nikaolewa mimi. Majina uumba. Serious kabisa. Wewe yaniangalia, unaweza kushangaa labda ukajiita ukaanza kutumia jina lako la uhalisia Umi. Ukaja ukampata labda Nasri, Mustafa, Hussein, Afu mwisho siku mtu akawiko serious, akakuoa. Kwa hiyo mimi nadhani wakati wako nawe sasa kubadilika kwa sababu tumeshapitia mengi unajua. Eka nyingi tumepitia, michakato mingi. End of the day mimi nadhani ni vizuri mtu tu kaamua kwamba sasa uishi maisha yako. Wewe, kwa nini ukuniambia Baisa mimi nitaolewa? Nakutania majina, yani issue ya majina, hata wazazi wetu mimi nadhani ni wakati wao mzuri. Sasa unapotaka kumpa mtoto jina, lifikirie jina lake lina maana gani kidini, kibiblia, lakini pia hata kimsaafu, lifikirie lina maana gani. Litasaidia sana kuliko kumpa tu mtoto jina matatizo, masumbuko. Sijui ndio hiyo Ashangumi nakutana na Mandonga mtu kazi, mara ngumi mkononi, majina yanakuwa hivyo kweli. Basi sawa Baisa, mimi nimekuelewa. Kwanza leo naitwa Umi, sio Ashangumi. Yani ile AKA baba. Siogope rudi. Faraja ya mtoto ni kumwona baba na mama. Na imani hayatajirudia tena yale ya nyuma yote. Tena kuanza maisha mapya. Please. Rudi. Rudi kwa Gumu. Sawa. Unaelewa? Mwanadi utarudi. Samia. Samehe. Unaelewa? Tunamkosea Mungu kila siku, anatusamehe pasipokuwa na gharama yote. Kwa nini unashindwa kusamehe? Furaha ya mtoto ni kumwona baba na mama wakiwa pamoja. Rudi kwa Gumbwa. Rudi.
Bali ombi langu. Nakupenda. Samani sana. Kwa sasa nahitaji muda. Nimeamua kujipa break. Kwa makubwa niliyopitia kikweli. Siwezi tena kuingia katika mahusiano. Akili yangu iko sawa. Nahitaji muda wa kutosha sana sawa. Nikwambie tu kwamba haitawezekana. Sorry kama nitakuwa nimekukwaza au kukuuza. Siko tayari kuwa na mahusiano na mtu yote kwa sasa. Samiri, tafadhali. Tafadhali Samiri, nipo chini ya miguu yako babangu. Naomba unikubali ombi langu. Naomba upokee hisia zangu Samiri. Siwezi. Sawa. Siwezi. Narudia tena, siwezi. Kukupenda imekuwa sababu ya kuniumiza.